Hola. Sema mami. Mzuri, nashukuru. Ah, njo, wasemaje mamangu? Njo, nimekuona, umekuwa hapa tangu asubuhi? Tangu juzi. Nini? Nyumba yangu imeng'olewa madirisha, yaani mahali pa mpaka usiku tulali na watoto. Mamangu ni mgonjwa, ugonjwa wa moyo, sina mtu wa kunisaidia. Hata sasa nimetoka na dangu, amenipigia mbio mwingine naye amelazwa. Pia mbira zangu naye ana ugonjwa wa moyo na dangu wawili. Hata siwezi ambia mama nimeng'olewa dirisha, maanake anaweza stuka kangu. Umeng'olewa dirisha wapi? Kwa mure kwa nyumba, sijajua. Ni wapi? Mtu hapa Car Wax. Wameng'oa dirisha kwa sababu gani? Unaishi kwa nyumba ya rent ama? Rent. Sasa nani wameng'oa dirisha? Agent alituma mwenye nyumba mama akaja akang'oa. Sasa umeketi hapa tangu asubuhi mami? Tangu mande. Ilingolewa tangu last week. Thursday, I think ni Thursday ama Friday. Nilikuja hapa tangu mande. Wameng'oa dirisha kwa sababu gani? Sijalipa rent. Sasa agent ameng'oa dirisha. Mwenye nyumba sasa hiyo mama. Ndio ufanye vipi sasa? Aking'oa dirisha ndio? Ndio nitoke ama nilipe nyumba na sina pesa. Nyumba ni pesa ngapi? Nyumba nalipa 3,500 na ndaiwa miezi mitatu. Ni pesa ngapi? 10,500. Niangalie kama niko na kitu hapa. Ngoja. He, hapa niko na 5,000 tu, itakusaidia? Nyumba hiyo agent anaitwa nani? Anaitwa Roserine. Uko na namba yake simu? Nipe namba yake ya simu basi. Waweza fanya kazi gani? Na mjengo? Pesa fanya kazi yoyote. Namba ya agent ya simu ni gani? Hello, Roselyn, how are you? Pardon? Ni Roselyn? Yeah. Habari ya leo? Sorry, Steve. Nashukuru. Kuna mama anasema mumemng'olea madirisha kwa sababu hajalipa rent. Wewe ni nani? Mimi ninaitwa Esther. Esther Akoth. Kaka? Ninaitwa Esther Akoth. Nitambulisha vizuri nikuelewe. Ninasema ninaitwa Esther Akoth. Kuna mama amekuja hapa kwangu anasema mmemng'olea madirisha kwa sababu hajalipa rent for the past 3 months. Ni kweli ama? Ni kweli. Sasa mmemng'olea madirisha kwa sababu gani? Hataki kulipa, tangu hapo halipi hata kitu chochote. Mami, kwa ni miezi mitatu kulikuwa na corona dadangu. Mbona wenzake, mbona yeye tabia yake hata huko nyuma shawa nikosabulipa, ushaona? Sasa mami, huyu mama angalia, wewe ni mama mwenzangu na sijui kama hajakosa kulipa huko. Mami anasema umekosa kulipa rent huko nyuma. Sasa mami, na hii corona dadangu. Sasa na hii corona tunaambiwa tuketi nasema mami, hiyo unamdai pesa ngapi? 3,500 times 3 months. Hiyo ni 10,000. Hiyo ni how much? Si wewe ndio mwenye nyumba, wadai huyu pesa ngapi? Nitakulipa saa hii. Sasa wewe
11,500. Sasa huyu mama ana watoto, Next time hata kama wewe uko na mali na uko na nyumba za kupangisha, usiwahi kumtupa mtu ambaye ana watoto nje. Ukatoa madirisha akawa wakawa nakula na umbu na wale watoto, utapata laana. Hizi mali tulizonazo tutaziacha hapa hapa. Mimi nitakutumia hiyo 11,100 unayohitaji, lakini next time usiwahi kutupa mtu nje akiwa na watoto, sawa? Hapa waongea na akodhe. Haina neno. Mimi nakutumia hiyo pesa, lakini kama landlord next time katika maisha yako, manake hajavunja nyumba, hajaama na chochote kwako. Hii COVID-19 imeaffect kila mtu, sio wewe peke yako. Na nyumba yako haijaama mama. Sasa wewe kutoa madirisha katika nyumba ambayo watoto wanaishi. Mimi kwangu mimi nasikia nimeumia. Manake labda hana kazi. Sasa mami, ukingoa madirisha, mamangu nasema hivi nasema hivi mami, twaelewana sio? Ukingoa madirisha utakuwa umesaidia nini? Sasa unataka, sasa hivi na COVID-19 kule nje na watoto, akitoka unataka aende wapi mamangu? Wataka aende wapi? Wewe unajua hata serikali yenyewe unaliona kule nini wenye watu walifurufu Nairobi. Lakini mami utasikia raha gani? Manake hata ukamfukuza leo hiyo nyumba, nasema mami, angalia, nakuelewa, hata mimi niko na wapangaji. Lakini mama yeyote ambaye ako na watoto, unajua katika hii dunia riziki huwezi jua yatoka wapi. Huyu mama ameketi kwenye mlango wangu kuanzia asubuhi. Mimi naenda kazini narudi nampata pale. Naenda kazini narudi nampata pale. Namuuliza amekuwa hapa tangu Monday. Sasa ananiambia ameng'olewa madirisha na hii umbu dadangu. Wewe ukisikia amekufa na COVID, tunaambiwa kule tunaambiwa tuketi nyumbani tufunge mask. Wewe watupa watu nje mami, hata kama ni deni jamani. Si aweza ngoja. Mamangu. Hata lugha nzuri hawana hao. Hawana lugha nzuri. Mami itabidi umenyenyekea Umenyenyekea kwa sababu umewajaribu na kila njia. Sasa wewe utabidi umenyenyekea. Manake kama waishie nyumba ya mtu lazima. Sasa fanya hivi mami, ameniambia waitwa Roslyn Mimi hapa kwenye M-Pesa niko na 5,000. Mimi nitatuma hiyo 5,000. Kisha nitampigia msichana wangu anitumie hela, nikutumie hiyo 5,500 ambayo imebaki, sio? Kisha umwache huyu mama ingie nyumbani na watoto wake, regesha yale madirisha, sawa? Sikiza nikwambie. Nakusikiza. Kuna akaunti ya kampuni ambayo ya hiyo agent yeye anaijua. Asinipe pesa kwa my personal M-Pesa. Sasa fanya hivi. M-Pesa. Hivi waongea na Akodhe. Umewahi kusikia Akodhe? Akodhe ni madam boss, anajulikana hapa Mombasa mzima na Kenya nzima na international. Wewe wamjua Akodhe, madam boss? Madam boss basi amlipie hiyo akaunti. Si ndio nakwambia nalipa? Lipa na hiyo gharama ya hayo madirisha ukayalipia mama, kwa sababu sisi tuliingia hasara. Angelikuwa amelipa in good time. Sasa hiyo gharama yako ya dirisha ni pesa ngapi basi? Alipe 12,000 instead of 11,500, alipe 12,000. Sasa wacha kupiga kelele sababu ya shilingi 500 bana Nipatie account ambayo 12,000 yalipwa. Regesha sasa kesho utaregesha hiyo madirisha wewe. Akilipa na kutumia hiyo pesa saa hii, na nataka bai kesho asubuhi huyu mama yako kwa hiyo nyumba na hiyo dirisha zimeregeshwa. Kwani nyinyi mtasumbua watu akili nini na mnatupa watoto watu nje? Sawa, mimi nakutumia 10,000. Sawa, mimi nakutumia 12,500. Sawa, si wataka 12,000? Mimi nakutumia 12,500. Na by kesho saa 6 dirisha zimeregeshwa, mama ako nyumbani na watoto wake. Tumeelewana? Sawa. Sawa. Hebu nitumie hiyo namba unasema kuhusu agent ambaye anapokea pesa. Chukua namba ndio hiyo nakupa. Mimi sichukui namba, mimi niko barabarani naendesha gari. Tuma namba kwenye SMS kwa hii simu nikupigia. Mwache kubabaisha wa mama mazee. Wanaume watatubabaisha, kisha nyinyi pia mtubabaishe. Wanyeshemu hao waongee vizuri. Sasa wewe mwenyewe landlord unakuja na mambo ya gharama ya kuondoa madirisha. Sasa nyumba ni ya kwako, unaondoa madirisha.